prove that mimi ni mnono. Nilikalia ID yangu ikacheka, ikapasuka. So I have a question. How do you cook your meat? Cook kwa French. Ruga, your food. Yeah. First floor, kuna nyanya first floor. Second floor, kuna viazi. Then kuna third floor, kuna kitungu. Na hoho. Na hoho. Then the ground floor, ya mwisho, kuna nyama. Nyama. Good. Ni process kubwa. Process next. Sasa ni kukoroga. Funika. Kufunika, unakoroga ni funika. Tukisikia harufu ya kuungua, imeiva. Imeiva. Yes. Then turudi tuongeze maji. So niambie ni nyu upika aje. Style itawork. Mimi ndo mama, mbona unakuja kunishika? Ta, nimo, nimo, nimo. Achukue na laya. Aya, pole, pole. Aya. Pole, pole. Ona ukilia. Ona nani analia? Ona nani analia? Ona nani analia? Unakaa vibaya ukilia. Unakaa hivi. Panguza machozi. Ni? Ukija kusema ati snake. Iko wapi snake? Iko wapi? Iko wapi snake? Nikapea baby girl dile akishika snack tamlimbia Kinder Joy. Yeah! Yeah! Hey, ulikuwa nataka tu zikisi. So at first alikuwa na yogopa, sasa hii anaitaka na lazima. Sasa niwa na kimbi. Unaona zile nyumba zinaitwa Savo. Kitambo kidogo nilikuja hii nyumba kuvisit best yangu akina Bivos. Leo tunaenda huko pia mconfront juu nilimfollow TikTok na kufollow back. Sitaki ni start TikTok. Sitaki ni toa Di Mario. Di someone. Di someone. Haujaacha kwa ofisi? Anatulia. Nilikufollow TikTok na kunifollow back. TikTok wacha ni follow size buda. Kwanza na trend. Imehang. Battery low. Imehang. iPhone imehang. Nimeona kitu. Acha nifungue uone uko na ngapi. Kwa hivyo fuliza pia inaweza kuwa. Jackie bro, shika. Especially to pay outstanding fuliza. Ayoyoyo, acha ni job. Watu iPhone auze miwani. Auze cover. Ni pesa deni. Tamaliza sasa, twende kwa biashara sasa. My own target to collect the whole of this server to go na our own Airbnb. Now these are some of our projects. Hey. Hata mnaweza piga selfie hapa. Sitting area na awesome bed area. Ya mtu mwenye anataka kunyandua na kiangalia nje. Cuz I'm certain brighter days are yet to come. Hadi kuna fridge, kuna jiko nzuri. Na space pia ni nzuri sana. Subscribe to enjoy scenes from our next vlog. Back. Yeah, follow back. Wase mkwe smart kama yeye. Ni follow. Sawa. Follow TikTok. Bas. Iko na supu yake. Nyanya zimekufa. Waru zimekufa. Nyama pia. Good luck. Safi.